Wasia wa muimi. Bwana mwese isi ya vane Mutongo ITV na Mutongo ITV ni yongu watani ya mukamba. Kalifundi ni wakilungu cha wasia wa muimi mudhenyani wa umundhi. Tuyo kundukwetu wa kwa kathoka ni ngalikosia wote. Wadheyanga kaunti ni ya Makueni na ni mudhenyani wa umundhi. Kipindi cha umundhi kie muyo. Tunenga sindu mbinge, sindu weka kuiwe siwe. Tua umundhi practically. Nisitu kwetha tuyo kunengelelia mudhenyani wa umundhi. Kindu kita wa value addition kana kuongela lato. Na ini tukomaniti na muimi umwe wosie mwanyosu azobia munda munene azobia plant nene ya kuprosesi maembe makatuika crips ukakomana na mokwendu kane supermarket ukaya notukwetha ende tuiko na story nake mudhenyane wa umundhi ambisi ata uyono witha kana this part ya uimi itha ibwana ata na kana wena utonda kwisa kuna mondo asu na mo crips isu sia maembe utonda kwisa kusisa ngata mudhenyomo watindata Natinga nesa. Kindu sambe congratulations. Nondo wa undolao kunete ni munene muno. Asante mwa. Yue, nenda tuambie wa, uwe wita watu? Nita Faith Mumo. Faith Mumo. Mudhanomo wa kilili wili u, wewe hata ni kenda wese edhi ya, noto wanda kuambia kindu kinene taki? Tuina mango farm ya around 970 trees ya maembe. Dini wa 20 acres mondola tu inawo na ibinda yimwe wesa kwithia dawa wa maembe wi ndimo nota shilingi 3 yimwe kana shilingi 3 kilo kizuni ni ibinda yewe otubaye ombola iyu ibinda suni ni ibinda ta miaka yana ta mibitu 2021 2020 2019 ku ni maembe ma mokimana kazo iwe dezo mudoku before then kwa ile ata before then at least yan mara namba kupanda maembe ainge maembe mine so kwa waika balanga cheta yuyu so winda year 2018 2019 yote onye maembe bwana na sasa ingi ona tuko sasa soko especially la soko ya Europe kula maembe mengi mama kweni matu hao la madhi uwe the yuyu na sasa ingi mewaya mundani la mkambo asia kwa mgezi ya meadha ngiti okay so na woka wethia mondo mabwano wa mwata so tethia twa kwada challenge kucha post harvest losses kananga la mila mwimu kwata after ami ma ngedha yake amina kwitha ye ready nitwambio manda solutions together with my husband and then father in law la unilate tambia kumanda tutwa naye kana hata na maembe asu tweka benchmarking kwa ndola masoba the juice ya maembe ala meka crisps pia binda yayo ulatwe si ayo mundu mu kwa Kiambu kwa mtu asisi atoni nundu wa storage yenu ya juice nora ku change kendo kuma perishable kadi mo perishable kana kitu maana kama tuki ila tuoni yeye kabala ni si ya kukausha nundu wiki ondoni ila tu kuona tidi ukaku kwa mtu asakuwe sina ndi tambio manda ndu yito kuambia kwa kukausha maembe with at least ni kwa save one maembe maitu. Kwa uji motisha, hila nene ya tumie tambisha ni maembe maitu maike kwa nangi kama mundani. Hila ta solve your solution is to whether maembe asu maitu wanateme ya nipia na nandu soko ya nene vete. Whether you are not kuhu ya mwende kuma kwe. Andwe inge muno kuma, ayemi inge kuma kwe. Otonde na story isu. Pe andu mwaka ama kaima iembe witano thanda tu na mayeta aimi niki mwa chuzie ku go full blown wese there mwemete pandu banene wese there mwana mentality ya large scale niki my tuma bandi 20 who is father in law okay. Abandi ile retirement plan yake so asia ite at big scale kile kitu mama mwikalie mwani amina ku retire okay yeah. From your experience pe kibabu kanyo chiki pacha mundu kupanda maembe hata tu ajaribu na mundu kupanda mitetesu 970 actually you are our farm as a farm to focus ya munona aimiasu you may wanda itiembe isu iratu which we call them in English small order farmers mundu with ya muta minete kwa jumu ya maembe asu maake manini kendo ne profit with ya ndeo kwa ata lot of
what do you excitement ya kuendelea na kuika ni si yangi mekitu kuika nundu andu wangi ni mekuika so tia I may pass such ni telaje kuipa mantu ni agriculture and not agribusiness but juma amina kuona andu wangi maiba wana ni maongela angange dhana maamina kuona benefits ya uimiusi ni maongela angange but now you can like it ya kiki ingi saingi muna usiasi okay the ndeno to ni wako banda asuma ingi kana ndena munda munene wako banda asuma ingi usa ingi no mabanda o isu itaro ni with ya no challenges no face ayini okulia ye kwa experience ya guyuta muhimi ulo kwenda kwa tambesa ulo kwenda kwa ena output nene ki economically tuwasi peke ndo kito holding all factors constant tuwasi mundo su ena munda lakini pe mundo kwenda ninye nendo bando tu ini na pe mundo ulo kwethi ya pe mundo ulo bande te siembe mbingi nikiba kila kito ono mutethi ya mundo su kia pendo wa maisha make tuwasi aka banda alama nini vima tuwa mwa kunenga vya sala na yasa nikuma 50 kwende itina 50 siya maendo kwende okay. Isu dhowewe dholo yu unaseti weta policy account at least ni ukutungi ya cost of production ila kalame ila muhimu utumite kuhisuri ya maembe ya suni na itumu naenga profit ok kubwa ima ana mundu wa bande tu nini atuwa nyo banda mingi ya then atuwa nyo banda mingi ya banda mingi nundu yusoko yu ok tuwasi for example mundu ndo tuweka millionaire hapa ande tayana ata roughly ndo tuweka millionaire ilo banda yu isu tu bande ite maana kenda kana ngilifu ii ni mwagie mwasisi ya mwethi ya siembe sitewa maembe maite wa dhuwa mudhuku na mwona maitho kia mwondani ni chao kia tumie muta echango mukathio banda masungwa kana mukathio dhuku mailobi I think on there depending on the focus ya mundu mundu yu anawa vindu kama di masungwa ni kila kindu on there ukita ya kuunderstand kana kitha ana challenges tatu nindu ya loma nava ndio masungwa toma na uye I mean kinda ya kiangazi maina omye maingi na saa hii kila maimpandi wekila pandu maifladi so I think ni kuchoose one thing ndu governor pia witu wa makweni uchoose one thing uifocus na choo na wekita kuyotuma kila kindu chonde ki benefits na mwadu kumacho kutuoni yetu kito mandia solution kandubosi waka ingi tukiraka abanda kisungwa kisa ulika age ya kuharvest isi yon theni loss pa wii ya fetus na theni wa ivindani isi yuma onduma ili umu niki quitting kwebetanga kukola itai option quitting it is up with the option nundu one ta focus yete wese isi ya nendu nasi ya retirement ya my father-in-law na I think as ime jisu what you can do for them ni kuma support kila mebatazi nini sikindwa ibatazi uze kuhithi at least niteka nicha succeed yu wana yunga kutu so kia kuhiti mungu wazi no kuhine angadubi na nakwazia watu nazia kufocus moment jisu maembe mwaka mafili no mundu wina plant ya kumeka processing tasi at that point ni wana pena cheni mbe ni wana mtu mmo tole ketha we balawe umundi actually tuona tu akitao kujaribu lakini tu ajaribu ya tu na hope of course all the time mojika investment with ya ukirite kuinenga kui wikwacho kana kwa umbe kindu hiki ketha kiki sio so mwadena wangi kuu kuna wani kuu kaae ni mwono kuna wakae ukuwa kaae ni yangi mbaka kumandi chana zao uwe kukakalandi tukakulia kendo kita ambinzi rute shua kana kikaeda kiki ndo kinene mwine kini ndo wanete vena chenji kwa dream ya office ndaji ok sa yungi la mundo kweka kendo nusi asya previous experience uke there mwena experience na value addition kuongela lato uwe sa yedhi ya mwona maundo mathoka next resort la moto nothi ni kuthi kwa value addition kana kuongela lato kwa kuprocess maembe mwaina experience na kindu kiu kana mwaimu acho na bandu bangi nikienda choka akilini kana kindu kini chutu tona kuthi kwacho mdu ni ya imi mwaka kutembea kuu kusoma nenea kendo succeed in life inesa learn soma kuma mistake ini siandu wala you make ye on your behalf nikienda you with ye by the time uwekeka nyao ubetangire makosa asimo mekie so ndu ni naisi tu yambise
nikiyadu ika make mistakes, nitwa ndiye benchmarking. Kula andu wala meka, tuonundu meka, na pia tukameta kula, tutayambisi ya makatutereza. Na kula watu supply ya machine, aina experience, nene zinua kudrive sindu isu. I mean maembe na sindu ingi. Na wethi yani watu nengeta assurance kana mwaka mwima kethi wana itu. Kwa wethi at least tuwe tuwe confident na kula tuweka na ni matu gaidie mpaka tuwa kwa chiki laki. Hey. At what point waisye? Kini choke ndonguthi nacho. Wa make decision. Mkana mwa make decision mwa mwa tuwasa nziyano. Ya kusopi eclipse na maembe. Ta mina kuika benchmarking yusu ni tuwekia tuweka analysis. Tuwa sisi ya sita wa the cause and pros yani, and cons. Yeah. Kwa tutavye some of the maundu wala wa siyase ni kandawisi ya munu nukwelewa. I process ya decision making muyoko kwa siye kweli kini choto uthi nacho. Ni maundu mewa la mwa siyase ni kandawisi ya munu make final decision kana tuisi lewa. Tuwa siyase ya munu munu capital ila yendeka hapo. Ikenda tu isa kana yetu kitha tu yebo kome afford. Kwa sisi ya ingi pia lebe la ye kitha yende. Kanu nguta enda tuwa seti, imi tu ya tuwa seti in factory. Kwa with at least. Nya benefit yandu kumama kweni. Kiyo bili tu nye mundu. Edha ni technology yulu munu tu nye mundu. Za kana kuwasa. Kwa kwe kututa ya thesia kurani. Na kila kingi taasiasia pia ni tuwa mina kuprocess. E market kana jebo. Awezi ya usu watu supply ite machine, ni watu wa shweta katu nengai soko. Which ni nuwe IQ. Na kila kingita asiasia pia ni undu niwe kieti ya ambisia. Kwa asiasia tuka store ya ata. Hii method ya store ni kindu kila isi. Undu wa season the new food. Mita department yenu ya food processing. Hizi ya agenda critical mindo hygiene. Nasi mbingi mbingi na weka tu mistake tu nini uta maembea small dry. Ala mekunya by any chance ukethi ya pena tu insect. Kanangi isi ukwati labo. Sia mina kulesia tutundu wa usi ukaika tuka kino. Na hizi ya ndo isi ya mungi kire. Ni utani pi ukethi ya. Isi indonesia inge wana itituweka iti mwa manu. So kwa siyaza kendo kita na complications mbingi na kita atuwa mapia kwa nangika inge na metuku. Kwa hizi ya nasio. Kwa minu wa sobi ya mwakomu, isi kala mwakomu, iti iso kuya nange. Challenge, kila chaike, nene vyo, kana yu wivinda ya analysis. Kendo kila mwona kina vina vyo mwakasia, tuwa konga ki, netu kwa tuwa succeed, cha ichao. Kila tuwona kiki, nene ni the source of, yungu tuwe, ngu, tuwe si ubo wa briquettes, then, kasa nga, ngu siya kutumia, botu kauma siya ba, na pia tuite maingu kethi ya tiki ndo kisi unundu wa kusubi ya mawithi ulundu. So tuambia, isiwe ya challenge kila kene tuyambisi. Undu ni nguswa ni vinda jimui, nitu wakikia nduwezi ya maembe mevo, lakini itizina ngututu wa makutumia. Nkenda hitu ambia yuku maanda other solutions. Hata ambia maanda other solutions, nipoto wakwata niya na briquettes. Atuona pia CD tuikasia teka kaino watutu mengi. Sia maembe. Sia maembe. Ila tukase briquet kwa musia isi ya tuitha tuimanisha chao? Briquet ni sindiso wa wangu. Ni kindu kia kitu mekao kubwa maki. Kiso wa wangu tumasia muno muno kwa yungu measi. Ila mundu wami inakoya kiwa. Kiwa kiwi yuse mavula na siya na molasses. Na majini silia bandu kitu wame wavini wanavina muno. Na hindi majunya hindi block. Yu blog kisiyo tuikia kububwa mwaka. Na yu mundo ya kuhulia hii, kiendo kie kwa nandu ukielesia. Ino ni kambuni ya kuprosesi. Niki wa mwye kwe kiambeza siya kusingi betu uba? I think mundo tuaina assurance yusu. Ila nawe takadhasi ya tuaina assurance ya market. Mundo tuasengi te contract ugele niwe ulo watu supply machine. Mwaka uteki ya mwaka. And then two, taina, netuwa ina mdo tu guide, hii process, mdo tu uzi, mdo tu ukuye kando, sima tu supply the machine. Na hindi glasi agarati ni kana, ni saasi on the non, no risk. Nika enda uvi ya niwa succeed. Okay, ikuli ya mwuse tu hizi break, inatuwa na ulikone sana kisungu, what were the odds that things could go wrong? Yani, paina uwezekana uweba kanda maundo, ni matona, kwa hiyo ndumu tamangiti? I think
Maybe sasa hiyo ya kukosa kuni. Oh, kukosa kuni. Hapo ndiyo tulikuwa tunajua tusipopata kuni hiyo factory ama biomass ya kuwasha moto, hiyo project yaenda vibaya. Ile ingine ilikuwa ni hatukuwa tunajua kama maembe yani maembe nye tra process tulidhani kikamba tuja, kikamba eh wana maembe meka tona maembe leto process na ama itu wamo ndani wese la mu need yangi ni tuwezi ya kaya yu machine it's no chumo yetu need yangi maini okay ni mwagano ndo wanani na Mutongo ITV tuwa siwa kete yu noto wanya machine utu ya bape kawo bapa kwa tumwaki na hende witu tabia establishment ino peda chao process ya chao na chao then wa party ya kele ni muvya mwana museyisi nondo wande kuwende na useyisi ya wasia wa muemi Mutongo ITV ngwa tunu ya mukamba nendawa mbo manda mondo meke wadho kanyo yuluwa uimi wito wa value addition na hindi dhenu wa kilunguchia kele neto kwethe hatu isisi ya maundo onde ala meka wabana tuikoni hatu hithi ya Wasia wa muimi. Mwana mwasayisi yetu yo Evia ni farm na hindi ni kwa Faith Mumo. Ni wende na watu walesia yuluwa value addition ya kuongela lato maembe na sindo ingi siki wadhukane. You Faith, pabe dha chau na beka watu. So, dini wa processing value addition factor watu inayo tambisia na ripen shed. Walate ya maembe mami na kuma mundani kuitu na mundani kwa imi. Tuka me with ya naturally, but yake ndo tuyo tumia artificially. Na mali kwa sorting pure ba ripen shed, alame uwe kwa ni mwe utu enda out tumia dini wa now the value. Ripen ni pala mungu ya mewe. Peke ndo mwe ki ya, kanape ndo mwe ya, kese ya, tiyo ndo mwe na male kitu kwa mundani, kanama yeto ungu ya kuombe. Kana? Medha ame kiwe shed net, kinduruketa shed net. Kina ni edha ungu ilieta yu lakini ina tulimayake ndawe hithi at least. Nimewewa mayu na alamuno. Na yusu ni wajewe kunika yulu ni kenda hithi ya nima kwa hatu ni mte maigwe na metuki. Ii. Kupa betha, betha bando bako kui hithi ya. Kui hithi ya, na wama soti ya maembe alami umakabeta anganyo na alangi matemi. Ila mwosoti pe sindu tofauti tofauti mwosi asia. No uu peke yake. Tida ati sisi wa uu peke yake. Sindu ile ingi siyo ndeti siya asia mwondani. Nipe tha grading? Grading yu siyo ndeti kia kwenye mwondani. Ata? Ukethi ya yani wazia jembele ite na kika. Jembele ite itone ni fruit fly. Agronomist maitu ala me mwondani na pickers. Witha ama trainee yetu rutethewe pia ni Department ya Agriculture makweni. Matu trainee yetu wakethi ya nimesi, maju kuosa jembe, jila jilesio. Pe jembe itatumika baku kwenye? Labda jila jilewea pyo. Jilewea muno, wethi ya yaani, niya tota muno. Hii. Hizi uju tuitumia nundu tuenda East License Chief Farm. Ok. Nundu wa sobi krisi. Ila jina kika mwika na yote? Ala mena kika tuimetikila muno ba mundani, pa factory. Chayo tumidutita siya muimi asubia jembe yaki mwithi at least inethe. Na jo ila ya tono, isu ndio seka? Asuma yo seka kuma mundani. So asuma pia wapa kuyuku mundani meka hata? Nitipati nite na nini shirika jie kuyita Tosheka Textiles. Asu yutu asuma tone, kana asuma buku ni mawa, makajuso ya fertilizer. Oh. So tuwaethi ya kwa muimena utumane nga ya conduct, makathima kosa, makamau. Hii. Na pia kindu kitu kana kana maembe maimi mama kwenye medha amena residues ya ndawa, bawiti ya lete. Kindu kiu ni muko manana chuna ni chagu. So tuina partnership na very many organizations, one being Sipe, with ya tuipundi ya semi, kuna utitha ana few days. Ayu makabundu wangu matumia kwa maembe yoji ya theu. Okay. Tumia ndao ila sina MRS kana sina sumu mungi. Na pia apart from that, ithita farm nitu itasia ndao hata wholesale kwa inyu maitu wala ingi tumuose ya maembe. Nundu according to HCD nitu tueleza na contract. HCD ni chao? Horticultural control something. Department. Niyo kumbaya. But alama control ya sinisi ya horticulture ila sienda mungo shirika yu with ya matu request ila tuweza na contract na imunikenda with traceability. Kwa hivyo nukono ndu maembe marekodi yetu in form of batches. Kila batch with ya ni ya muimu. Nikendate ya saithi ya maembe ya sume na issue. At least we know.
we trace back mpaka kwa mungu. Okay. Okay. Kila kingine cha kitha hapa. Nikaenda hiyo tutoe kututembeze. Kitha cha kingi. Kila kingine machine tulitumia kuweka e drying ya maembe. Itumia method ya steam drying. Eh. Peke ndo kingi kitha hapa. Then they dry later the anasio. Kula malodi ya wani kenda with ya ni makauka. Na hindi mamina kukauka. Tui master ya wine bucket. Yeah. Inu wa temporary storage. Wala yu ando adho ima yutu. Mwaka akosa kila Friday. Maka viku park. Kana tukatua ina wa packaging area wote. Yeah. Na hindi ya langi maithi kwe parki. Yondu mekwenda. Okay. Pani watuta pia nituwa nani maembe metha ama yetu buu choto nye machine ni kenda uke sitha nituwa manga maondola maende ya. Machine isu itho kuu Kenya. Hizi itutuwa the India. India. Kwa fabricate yete ni wa US. Eee. Kufabricate ni kwekata. Kufabricate ni ulo design yito ndo yu sauba. Eee. As ad we design ya US. Eee. Na amina kume design ya US. Eee. Atuwa ya yu sauba ya. India. Eh. Na hindi tatha wakuma bumu. Imashini nisi ya na Kenya? Kwa unit ya Mwanza, lakini kundu kwingi tumeka ta source of, especially kwe kwa T-Farms. Mm. Masoba siyo kethi ya madhe. Usia kivu nisome unengandu maka thamba na siyo. Mm. Na pia stima, vingi tumeka ata stima. No ili ilasi yotumeka. Ndari ilasi yotumeka ata siya kudrai maembe. In Kenya? In Kenya. Kwa huni wewe very unique. Yeah. Aya kwa tole say yuko kine chao na kika hata. So inu yu machine na tututumia. Meki ya nguva huu kana. Ila briketi. Kana kiundusio ndeki tuwa mno ban kika hete. Mwaki. Hindi maa yate baba jiki wa kiwu. Tita kuhithi ya nichusu. Kiwu cha kawada chonyo. Atwe kia cha mbuya nundu tuwa wisi. Moving past cha machine. Nundu wa corrosion. Weleke ya cha mbohol. Namo iwa nana, yu ila kutembua. Tui there are enough storage. Ntu umonia, hundu tu wakistire kivu cha mbua. So, cha mina ikiwa bauna the machine ya ambia iwe ni batteries. Na hindi pape engine, ila convert ya ila steam. Ni ukete, ika convert ya katu ila steam wa three phase. Kuhi, yu chua se kiwiki uwe kia buchaki? Kiwiki ite kia wake ndaki the uke, kitu nenge steam. Na steam yesu ni yenu yetu wa machine pa engine yenu. Wasi ya tuweke kiuwa na cha tuweka steam. Nundu nguisu weki ya tapa uwi ya wasi yoni kudhawusia. Kana ki kila chwa ndhawi kidebuta biomass. Kana ki nducha kuproduce mwa kiuwa wasi yoni kudhawusia kiuke. Na cha dhawusia kiuke kifomi ya. Ila steam nundu wana hawa idhawusi wa kibuta ya tuwa cheta njima. Pa yuluki utona asumeke steam. Ni steam yesu ya wakila kuhu yulu niye tapi ya. Pa ndu itapi ya tuweka yato na pipe uyu. Na wanyo yungi utuwa ite steam ye yoka kuhendini. So ila inoji uke tapa. Pae design yetu okethe, yu kitu usogia stima. Na stima osu, uyuka kuikali pape alternator, uisto yu wapamu. Na hindi yutu iwaya stima osu, tungetu tumia hapa, hindi ni kuran motors. Ilasi run ya fans, ilasi ukuni ya mwaki. Okay. Kwa uma embeni. Na hindi tumia haku kwa kanya kila kendu, na pia wana kukuna kiwucha bohol. So tuwa sikeka mwe na stima hii, ni mwe tha mwini hidi kenduke? Hiki ya kati ya na stima, that you need, no ngi that you need this, nundu tuenda steam, ilaji uthi kukawusha maembe. But you tuketa, kila that hour lano, kulio sobya stima, we don't need this, tuketo kuenda, you stima watu wano rani, ila mwata siwa endini. Kuhuta si ino ni machine ile, not a machine ile in one. Machine ile in one. Ya kumye steam, yenda kutumi kakwe kwe kata. Ya kunya steam usinyo yenda kwe yende ni wa dry situ. Ika dry maembe? Silabo yu luwa maembe, yi steam ika kausha maembe. Na yende yumye steam, na yisi yoka yumye steam, ula mwotume ya kwe kata? Kutume ya one ni machine ni yisi run motor. Motor ilasi run fan, ilasi yitha niziyete nya umwaki steam usinyo yu luwa maembe. Na tu ni yutu wakanasia suku mata. Andu kuchaji simu, kutumia oki, ndusho ndhe kila kitumia astima. Nati yutumia inge kukuna kivucha ndovo hii. Oki, si ndusho ndhile tumika ana astima, bora jiba, no yutumia, no yutumia. Tuimina vani kandozi wakatunia kondukula kuhunge. Kiendo kila ulilika na ama, shineno ya kwekane ya sabi unicha?
nikuona at least ndekuwa nde umanda mudhoi wa kukothoa maembe maitu isini wana na pia kuona nitona kuthowea aimi yangi maembe ala mathinika undu nyinako na thinika kindu kila machine no ya utesa ya kwikio muthono mwasi ndikolo nicho I think saying you know is a breakdown like in really yeah breakdown with ya nundu maembe ba mbangira na system nikaenda with ya muthena umundu paingome na uokilwa utena maembe twache you ka do baby nda yabukie muthena ni wethe twa kwata loss yesu lakini ni bina mono kwisa kuto cha mwiso kuma machine neno pesa excess lawe na yo muthenya ni wa munthi undu ufanikitwe ino utonyo menenga percentage yana ya success yaku umonde machine no I think one of the ukila a Kenya ingime mbisi na chinundu wako kaucha maembe ona madhisi munobo wa makuyu which is my passion kwa hiyo na tuyo menenga success ya undu utume ya tima nika na the income that we have been having kuma kwa yotuwa se ni watu menenge 80% 80% ya success ya kumundi contributed to niki ni machine ni mwabia tuwe thiba tuenda yutu wanekula idra ya sivya wa yutu ulikita wala vecha kani kote kavali wa dishi ni pala dra ini wala mchilangila maembe na pala sima umawebia mamina kukauka oh andu mamba wakona Inu ni yon the flow chart. Ya undu kila tuika. Kwa kwa tuwelesi wako kubi, kila hivisa ba undu kila kibwasi. Process ya, step ya mbe ba, jeni maembe, memu ndani. Memu ndani, mami ina kupiki yo, tumata hindi ni wa step 2, kisa hitu ya keli, tonya mando, baba, ngiru hindi ni wa raipa nisheni. Kala mando wotu tabasi. Mewa hindi ni wa raipa nisheni, mwiyo na wame kawa soti. Mwana ba, niendele na kwa soti. And then step ya kana ni andu wala jima thoku maba ama ya sugia maembe ama iti langa slices kwa ya nandu soko jekwe na hindi mami nini mibanga ande ni watre na yetre ni su mami na kubanga my lord ndi ni wandra ila tuupikia na kumiona na hindi after 6 hours wethe ya manye iye yuna maibyo na hindi yuma nyuma kwa huma store yetu ndi ni wanyo ndi ni wabake And after this, we had to be packed. We know the support. So, my driver, Mama, where are you? Mama, where are you? Nutrients, na test, remain here. To the intact, with the ano yembe, how then? Na still on that, with the ano yembe, uka intact, we ningi. Yo, ya nyoki wengi zetu wakai katuwe kwa yembe. Na wa intact, we ningi na wa blend, ikatuwe kwa juice. Wenda utekwenda yaji crispy na crispy cheese no winde kimunuka yaji juice yote yakawa yamba mundu ye yamba ndo crispy ya mindo sia viazi sia mbako aje ni dali ya beef soft ti crunchy hata kidogo aje nasema na crunchy ile ya crispy na sipo mayo okay ino ni dryer wala maembe malodi yawa mami na kupanga train Ino ati nini tu ni kwesi ukaika ikalodio. Ina chini tano, trae mwe, hithi ya wita kilo mana tano, nelengi mana tano. Kilo mana tano siya maembe? 250, siya maembe? 250 fresh, 250 fresh. Na hindi tiriirani ya 3 shift. Undo ni after 6 hours, maka unyasu, makeki yangi. Kethi at least tuwa process 1500 kgs per day. Okay. Utwasi you in terms of maembe ni utwasi ita kwa moto no process mianat? To process ya 1.5 tons. Ba peka wata ba? Pani kwa yu chitha ati ti ya maembe tamina kumyewa ya temporary. Increases. Sitstoi wa in bucket. Noti kune kanesa juwe lumite. Niki? Nikaenda with at least kwa ingwa zebe juu likandini. In case, na pia saasi onde hii room ila sigi tuse ya ili tukithi ya zee dark. Niki? Nundu mami ina kuwa na pe process yita wa oxidizing. Ni asonguma mita wa oxidization. Ya mina kuwa na chenye venduka. Ika tuika, ika ambia kudiskala. Kano ika ambia tuika brown. Ika ya kutuika bright. Nundu tamiyo nino. Wa kunekanisia buwe matia kwa zensebe hii. Kumata anda. Kana maka tuika oki. Maizo kuanda. Nundu kienu kianda kina kiu. Na kie ni kikaoshe pure batimba kiu. When I finished product. Ilate
Ina maembe, ina ya finished product ya maembe. Ina ya yembe, ina ya yembe. Then we have pineapples. Eh. Ina usawa pineapples. Kana baga tika kausha. Na sukuma. Sukuma muka ukashi ikatuika jao? Ikatuika. Tungu kwa na itilangi, tungu sukuma ya dhalili. Yua vika yu weketa utilangi. Tunguno, within 2 minutes watan. Now your food is ready. Lakini, nondo yake to yake kalota yetu eh titi utwe koso eh yeah it is utwe koso eti leta yetu ndo anadi na to pieces wainda ingi kiguone bado yo isiwa kaingi katwe koso kuma ndo yake ndo itwe koso like with the not au wengi mana it is utwe koso okay yue isiendo tayi no ita sababa eh kwao ni kinaweza tuita mno mwingo lakini rambio ta masokoni ku Kenya to the Asari Center Ilovi na pia ni orte saba ango ni haipa wote ni ndi yutu kuambia kulika yu masoko ni maku kuku itu Kenya hii ingi with ya to export to countries to South Africa Italy wa access ya market ya export yata weka angara ni kadawe zeno watu wa muingo so mbingi to access ya mtu exhibition kwa exhibitu kethi anduwa matu wete kuhuma maise products ya nima get interested na pia mtu naise ilata ambie ku export na ula watu wete ete machine nundi watu provide ya market ila maima ambie kwa ya kumu ingo wethi anduwa ingi mapeto kwa mtuwa mungu makutuja maimbe ya makwati kana wana kutuwa makwata kuhuni isu nwanzia ingitu wakwati uso hee kama ingo kateza ambia siyana watu ku export Tuatua kwa export kawwe the K180. Tuata retail with the animal name. What matter? Kuhi. So, ando nimewa na maile wazi ndo sike vado kani omondo ke the ena we inquiry kwa ndo ukulia. Kendo atonyo kukwati yata. Number ito ya simuni 0788-002-634. Mundo akuna namba ya sunya kitha atonyo kukune na mwitu. Na hindi kuite ya dhani wala kutuwa mkutepa. Nimuvia mwono nondo na mutongo hii. Asante mwana. Mwana mwusaisi ya neta wa Stephen Mwema, neta wakona story, tuena Faith wa Mumo, na hende nituwa mwana mwondo meki wadhuka nyo ilua value addition kuongela lato, ni kwa jine watethe kaa, tuithi anelengi kundani kwa mwe.